Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo ni Disemba 2, siku ya Jumanne. Mada ya leo inasema Yoshua mfano. Kwa kuzingatia uainishaji wa kibiblia, kuna umuhimu gani ufananishaji, yaani usambamba kati ya maisha ya Musa na ya Yoshua? Tazama Kutoka sura ile ya 3 aya ya 1 na ya 2, Yoshua sura ya 1 aya ya 1 na ya 3, Hesabu 13 aya ya 1 na ya 2, Yoshua 2 aya ya 1 na Kutoka sura ile ya 3 aya ya 5, pia Yoshua 5 aya 15. Kama tulivyogundua katika juma la kwanza, Yoshua anawasilishwa kama Musa mpya ambaye katika maisha ya kizazi cha pili anarudia hatua muhimu zaidi za kutoka Misri. Kama vile Musa alivyokuwa anaagizwa pale anapokutana yeye binafsi na Bwana. Chini ya uongozi wa wote wawili, umaarufu wa Israeli kati ya mataifa ulichochea hofu. Musa aliongoza Israeli katika kuvuka bahari ya Shamu. Yoshua anawaongoza Waisraeli katika kuvuka kimuujiza Yordani. Viongozi wote wawili wanakumbusha juu ya umuhimu wa tohara na umuhimu wa Pasaka. Maana inaanza kunyesha wakati wa Musa na inaisha na Yoshua. Wote wawili wanaamriwa kuvua viatu vyao. Mkono iliyonyooshwa wa wote wawili unaashiria ushindi kwa Israeli. Musa anatoa maagizo ya kugawanywa kwa nchi na kuanzishwa kwa miji ya makimbilio. Yoshua anatimiza maagizo. Wote wawili wanatoa hotuba ya kuaga taifa na kufanya upya agano kwa ajili ya watu mwishoni mwa huduma yao. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya 15 hadi 19. Kumbukumbu la Torati 34 ya 10 hadi 12, Yohana 1:21, Matendo 3 aya 22 hadi 26 na Matendo 7 aya 37. Ni nani anayetimiza unabii wa Musa kuhusu nabii kama yeye? Yoshua anaonekanaje kufaa kuwa ndiye aliyetabiriwa hapa? Maisha ya Yoshua yalikuwa sehemu tu ya utimilifu wa unabii uliofanywa na Musa. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 ya 15 na 18. Hata hivyo, unabii uliotolewa na Musa haukutimizwa katika maana yake halisi kabisa. Katika maana yake halisi kabisa, unabii ungeweza kutimizwa tu au kukamilishwa na Masihi. Yeye alimjua Baba kwa karibu sana. Yohana 1:14 na 18. Yeye alikuwa wa kweli na alimdhihirisha Baba kwa uaminifu. Luka 10:22, Yohana 14:6, Mathayo 22:16. Kwa kweli Mungu alitia maneno yake kinywani mwake. Yohana 14:24. Hivyo, maisha ya wote wawili, ya Musa na ya Yoshua, yanakuwa mifano ya Masihi aliyekuwa anakuja, yaani Yesu. Ni kwa namna gani Yesu ni kitovu cha kutembea kwako na Bwana? Kwa nini ni lazima kwamba Yesu na kile ambacho amekufanyia kiwe ni msingi wa uzoefu wako wote wa Kikristo? Hii ni Disemba 2, siku ya Jumatatu, mada ikisema Yoshua mfano. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.